Kwa majina naitwa Danson Mutinda Mwanza kutoka Mwala sub county Machakos county. Mimi ni mkaasi wa Machakos. Na vile nimemsikia governor Waita ni mtu ambaye anastahili kiti cha governor. Kwa nini? Ni kwa sababu nimemsikia akiwa na agenda ya vijana, ako na agenda ya kina mama, ako na agenda ya vijana na ako na agenda ya wazee. Kama vile nimesikia akisema shule ya nursery itakuwa free. Watoto watakuwa wakisoma na ikifika saa saba wakiwa shuleni wanapatiwa chakula, wanapatiwa uji, wanapatiwa ngwasi na wanapatiwa pia malenge. Watoto wakitoka shuleni watakuwa wakitoka wameshiba. Kwa hivyo naambia watu wote wa Machakos County ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutoke sisi sote wazee, waume, vijana tumbikie governor Waita kura ili alete suluhu kwa shida ya Machakos. Waita, governor Masako, Waita na suluhu ni mavika.